Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples, na taarifa ambazo zimetufikia muda mchache ambao umepita ni kwamba Peter Njiru ndiye new general ama new commander wa Kenyan Army. Ameweza kumreplace Walter ambaye alikuwa ndiye former commander wa Kenyan Army. Na ikumbuke kwamba juma kadhaa ambazo zilipita ni kwamba Peter Njiru aliweza kuwa appointed na Rais Uhuru Kenyatta kama the new commander wa Kenyan Army, na siku ya leo ameweza kutawala wazo rasmi kazi hiyo. Na kwa hivyo sisi kama Vic Dimples tunamwish well katika kazi yake kama new commander wa the Kenyan Army, au sio? Tunafuatilia taarifa hizi na bila shaka chochote kile ambacho utahitaji kujua tutakuwa hapa kuku update. Subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa.